CEO here of that lacrosse. Mapendekezo ya mabadiliko kwa hazina ya kitaifa ya NGAF imeendelea kukosolewa. Mwakilishi wa kike kaunti ya Tana River Amina Dika akipinga kuhamishwa kwa hazina hii hadi Wizara ya Elimu, akisema hatua hiyo itahujumu mipango ya kuwezesha kina mama na wasichana mashinani. Akizungumza mjini Bangal wakati wa kutoa bazari na vifaa vani mbalimbali kwa vikundi vya kina mama, mbunge huyo amesema hatua hii itarejesha nyuma juhudi za kuhakikisha watoto wa kike wanasalia shuleni kwa kuwapa sodo. Aidha anasema jamii ya wafugaji imeshuhudia ongezeko la kina mama wengi wanaojitegemea kimaisha kupitia hazina hiyo ya NGAF. NGAF na CDF haiwezi tolewa. Sheria inaundwa bungeni na sisi kama wabunge tutasimama kidete kuhakikisha, kwa sababu watoto wa maskini lazima wasome. Na hiyo ndio inasaidia. Kwa hivyo mimi kama mama nitasupport. Tuko na maskini wengi. Hii shule zetu zote za ndani, jana nikienda Boka napata ndani kabisa kuna shule. Bila kukua na NGAF hiyo haitawezekana. Kama itaendelea kusaidia kwa njia hii, kweli inafaa ni jambo ambalo inafaa kuendelezwa. Lakini tunahimiza pia viongozi ambao wanatumia vibaya yale ambayo yamefanya jamii kusema hivyo, ni utumizi vibaya wa rasilimali ya Kenya. Na tunahimiza kwamba wale viongozi ambao wanasimamia hii miradi ama CDF na ama NGAF waweze kuzingatia usawa kidogo, watafute na mambo yao itakuwa nzuri sana. Wata make busy, hii mambo ya drugs zote zitaisha, kwa sababu vijana watakuwa busy. Wale kawash watakuwa kwa wash, wale mpira watakuwa kwa mpira, so watakuwa busy. Ile mambo ya drugs itapungua.